Walan wasahalan, mpenzi mpendwa msikilizaji, mtazamaji wangu, shukrani za dhati kwa kuzidi kusikiliza na kujumuika pamoja nasi nje na siku za tenite. Martin Mo. Habari njema kwa chuo kikuu cha Embu. Kwa mara ya pili mtawalia kimeweza kutajwa chuo bora kote nchini Kenya kutokana na ripoti ya kifedha ambayo hutolewa kila mwaka. Chuo hicho ambacho pia kiliweza kuibuka nambari moja katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2019-2020 pia kimeweza kusomwa ama kutajwa katika kama chuo bora mwaka huu. Na kupitia vipengele ambavyo viliweza kutumika kama vile usimamizi na nidhamu, chuo hicho kiliweza ama huduma chuo hicho kiliweza kuvipiku vyote nchini na vyotajika kote nchini Kenya. Chuo hicho ambacho kiliweza kufuatiliwa na chuo cha Tharaka Nithi, chuo kikuu cha Nairobi, chuo cha Chuka pamoja janase kuviliweza kufuatilia. Na basi chuo hicho ambacho pia vipengele ambavyo viliweza kutumika kama vile kutoa huduma, kutekeleza amri za rais, kukuza jamii na pia miundo msingi nyingine. Akizungumzia kuhusiana na swala hili, Profesa ama naibu chancellor wa chuo hicho Profesa Daniel Mogendi aliweza kuwashukuru washikadau wote wa chuo hicho, wahadhiri, wanafunzi pamoja na wazazi na jamii nzima ya chuo hicho. Aliweza kusema ni kupitia umoja na ushirikiano ndiposa chuo hicho kinaendelea kuhakikisha kinatimiza lengo kuu la chuo hicho, ambalo ni kuhakikisha kinafika ama kinasalia kuwa chuo bora katika utekelezaji huduma na pamoja na utafiti kote nchini. Chuo hicho ambacho kwacho kinazidi kuongeza nambari ya usajili ya wanafunzi, ambapo hadi wakawa sasa chuo hicho inaingia kurekondi asilimia ama takriban wanafunzi zaidi ya 10,000. Chuo hicho ambacho mwaka huu kinatarajia kuweza kuwapokea wanafunzi zaidi ambao watakuwa wanajumuika na chuo hicho katika mwaka wake wa kwanza. Wanafunzi ambao wanatarajiwa kujumuika na chuo hicho ni pia kutoka mwezi wa Agosti na katika mwaka ambao unaanza Agosti Septemba hapo, ambapo wanafunzi watakuwa wanajumuika na vyuo mbalimbali kote nchini. Aidha, chuo hicho pia kinaonekana kwenda kutia fora katika kutumia matumizi bora ya mali ya umma na pia katika kukua katika utendakazi wake na kukua kinakuwa chuo ambacho kinazidi kuwa na miundo msingi bora miongoni mwa vyuo vyote nchini Kenya. Na basi msikilizaji, mtazamaji wangu, nikikuomba uendelee kusikiliza kupitia kupata kufika katika mtandao wa kijamii wa YouTube channel, ambapo utaweza kupiga subscription, uweze kulike na kuacha comment yako, ndiposa ukaendelea kupata habari muktari jinsi ambavyo zinazidi kuchipuka. Njina kama nilivyokutaarifu hapo awali, niite kwa njia iliyo mufti na shwari, Martin Mo, nitaitika kwa njia ya heshima na taadhima kuu. Kuwa na wakaa usiokuwa na bughudha wala kasheshe, panapo majaliwa ya kundura zake Mwenyezi Mungu tuweze kupatana tena.